yangu kipenzi huyo. Mama, roho yangu. Yaani mama. Shikamoo baba. Marhaba, swadida kabisa. Yaani afadhali nimekuona binti yangu. Huu mguu, eh bwana, nilikuwa naelekea huko dukani. Nikanunua kiunga changu logo nitoe dongo. Lakini nimekuona wewe mama, afadhali. Yaani roho yangu nyeupe. Sasa mama, nataka uende dukani ukachukue unga logo. Yaani baba sasa hivi hujapika. Mimi udishwe najua nitakuta chakula tayari babangu. Ah. Nilipitiwa mama. Unajua kazi zetu za usiku. Yaani nilikasinzia, nikajikuta ndo nimelala moja kwa moja. Kuja kustuka muda umeenda. Ila sio kesi. Sawa mama, jiko limenuna kwa kweli, lakini pale kuna vimboga mboga kidogo, viudambu dambu, vya jana. Kuna vimboga mboga vile, vimchicha mchicha. Ah! Wewe nenda pale dukani, waambie wakupe unga logo. Sawa mama. Ehe. Uje tutoe dongo. Eh bwana. Sababu anipaje mfupa mimi nikanue unga. Hiyo hela sio mfupa wewe, acha ubwege. Mambo ya chuma ulete hayo. Ngoja nikuongeze nguvu. Sawa? Ehe. Sasa hapo mama, ukienda pale ucheke na kima. Sawa? Anakupa unga robo na chenchi juu. Sawa mama? Haya. Fanya haraka sawa binti yangu eh? Haya mama. Ah, binti yangu kipenzi huyo. Wai binti yangu. Eh. Kazi sefu kweli. Bola ni enjoy. Kupikikikisha. Ah, mrembo karibu. Mambo. Student mwenyewe karibu sana. Mpimie unga robo. Ah, robo. Ah. Wewe ni wateja kama nini unawakubali sana yani. Najua leo sijauza kabisa. Yaani tangu asubuhi si nauza shilingi ngapi? Yaani leo unajua vijiji wetu. Kijini kwetu kuna jao sana yani. Lakini wateja kama nini ungekuja huko? Ah, mina kubali sana. Utakula nini madikodiko? Atakuwa ujaze shavu mtoto, au vipi? Nitakuzidi sana hapo. Usipunguze sana. Ah, wewe, unajua kilo unga sasa hivi shilingi ngapi? Eh? Yao sasa. Unaona hiyo? Sasa hapa. Sijali bwana. Sisi ndo kawaida yetu dukani nini? Kitaka pipi, kitaka nini, unakuwa unakuja kusema kama hizi. Kazi zetu hizi sisi, unajua? Ukituona kama wachafu lakini tupo vizuri kwa biashara hizi, unajua? Na mpango wa kufanya duka la jumla sasa hivi yani. Duka hili liwe la kubwa kama lile la Baresa. Ni robo usije kuona mdogo. Naelewa. Yani hiyo robo imetimia 100%. Elewa. Kwa saizi yani leo si itakuwaje. Sema kwa sababu unajua siku zote jungu kwa alikosi ukoko. Sasa nikuangalizie huko. Ipo bwana. Eh? Pale 400. Ah. Itakuwa hii hapa hii mama. Sitakuja tena. Nimungisha kama hivi nini? Hapa ndo kwa lidongo. Yaani nyinyi wewe karibu tena yani ukitumwa nini hata ukitumwa pipi, biskuti. Umro dukani bwana eh? Sawa. Hata siku waona eh, nitakuja tu. Eh? Pisi sina toka wapi aise. Mwenyekiti, kama nilivyokuambia kikao chetu hiki, lengo lake kuu ni kutaka kumtetea mwanafunzi, hususan ni mtoto wa kike, kupata haki zake za msingi. Watoto wa kike wengi wamekuwa wakiachishwa shule na kupelekwa mjini kufanya kazi. Hatimaye wazazi wamekuwa tegemezi kwa wale watoto ambao wameenda kufanya kazi za ndani. Wengine wamebebeshwa mimba za utotoni na kukatishwa masomo yao. Mimi kama mwalimu, kama mzazi, siwezi kabisa kulifumbia macho jambo kama hili. Unayemwona hapa ni mwakilishi wa elimu kutoka wizarani. Amekuja kusikiza changamoto zetu na kujua namna gani tuzitatue ili mtoto apate haki zake na waweze kufikia malengo na ndoto zao za baadaye. Nadhani tunaweza tukamsikiliza na yeye atusikilize changamoto zetu ili ifike sehemu husika tuweze kutatua matatizo yanayoendelea hapa kijijini. Hivyo mwalimu, una akili timamu kweli? Au chizi wewe? Yaani umemtoa mheshimiwa mjini, hii ni serikali ujue. Kaacha shughuli zake eti aje kusikiliza kilio za hichi kijiji. Samani mheshimiwa kama nitakuwa nakukosea. Hichi kijiji mimi ni mzawa. Nakijua nje ndani. Na sheria ni moja tu kijiji. Mtoto mwenzio, mkubwa mwenzio. Sasa wewe
unaacha kufanya mambo yako ya msingi eti unatafuta solution za hichi kijiji. Wewe una akili wewe? Utauponza. Mwalimu, mimi kama mjumbe wa nyumba 10, kama mzazi niko bega kwa bega na nyinyi kuhakikisha watoto wanapata elimu na wanafika elimu za juu. Tushirikiane kwa pamoja jamani. Hey, hey, hey. Koma. Hiyo nafasi ya ujumbe mimi ndo nilikupa. Mimi ndo nilitengeneza mazingira yote ukapata hiyo nafasi. Sasa naona umeshaanza kushika viela. V1000, V2000 vya kugongea watu miuli, unataka kuwa kinyume na serikali. Sasa naomba unisikilize. Kama utaungana na hawa, hii nafasi naomba ujiuzuru. Nitatafuta mtu mwingine. Utoke kabisa, utoke. Eh, jamani. Hem tuheshimiane tafadhali. Mimi sidhani kama hichi kikao ndio lengo kuu la nyinyi kutupiana maneno nyinyi kwa nyinyi. Nyinyi si watu wazima mwenyekiti. Wewe sijui mzazi mwakilishi. Nini hiki? Hivi mnajua lengo la hichi kikao? Nawauliza nyinyi watu wazima, mnajua lengo la hichi kikao? Tuweze kudiscuss, tupate suluhu, nini kifanyike katika hichi kijiji chenu? Hamuoni kijiji chenu hakina maendeleo? Hakina haki za msingi zinazohitajika katika kijiji. Watoto wanapata ujauzito, wengine wanasafiri kwenda kufanya kazi huko mijini. Watoto hawana elimu katika kijiji chenu. Hamuoni hilo? Mwenyekiti, mnataka mimi nikitoka katika hichi kijiji nipeleke majibu gani huko ngazi ya juu? Mnataka maendeleo kweli katika hichi kijiji chenu? Baada tukae tu discuss tupate suluhu nini kifanyike, mnakaa mnaanza kutupiana maneno nyinyi kwa nyinyi. Nadhani tutakuwa tumeelewana mwenyekiti. Nikwambie kitu mheshimiwa, samani tena. Samani sana. Hichi kijiji mimi ndo nakijua. Kinapenda masuala ya ushirikina kuliko swala jingine lolote. Sasa wewe ningeneka. Ningeneka. Ndugu mwenyekiti, ngoja niweze kukuelewesha kwanza kitu kidogo upate kuelewa. Usichokijua, kwenye hii serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiamini uchawi. Nadhani utakuwa umenielewa. Mimi kama mwenyekiti wa hichi kijiji, na mimi ndo nilifungua hichi kikao na ndo nakifunga sasa. No discussion, okay? Let's go. Nakwambia simama kwa wewe, nitakuwa. Mage. Mage simama, Mage nitakuwa, Mage. Mage. Mama. One chance, wewe. Mbona mambo yote atakusaidia nini? Unamwambia huyu atakusaidia nini? Haya, nyosha na njia. Kama ni dada, kwani itatuzo nini? Wewe, ndugu yangu, wewe ndugu yako, namjua, naomba tuondoke. Mwalimu nisaidie sana. Dada, kwa nini ni shida jamani? Wewe, hayakuhusu. Sawa? Huyo ni ndugu yangu mimi, sio ndugu yako. Sijui unanielewa wewe. Basi mwenye hata huruma na hii hali yake. Koma na wewe. Hayakuhusu. Sawa? Niache mimi na familia yangu. Huyo ni ndugu yangu. Sijui unanielewa wewe. Mimi nyumbani kwangu sipendi mtu mvivu. Yaani huyu wa kushinda kwa sababu yambo huyu. Tonda, twende. Yaani ndugu wangu harusi yake mnavyoipania siku ya vigoma naomba uzima tu ndugu yangu nakwambia nitayaachia mauno mie. Yaani mideko wewe waisubirio si kama nilivyoipangia mimi yani sipati picha siku hiyo. Yaani siku hiyo yani aina umbamba. Dada nitacheza paka nitacheza tena. Na hivyo anakuja vijana wa mjini na kwambia atafuta kijana wa mjini alipokaa naanza. Hebu imba. Mideko katika katika. Mideko katika katika wewe. Shoga wangu itakuwa pambe na kwambia. Nikimuona kijana mjini amekaka kizembe kwanza namfuata. Afra wewe na mimi shoga wangu. Yaani shoga wangu atajua hawajui siku hiyo. Ah, itakuwa pambe shoga wangu. Wewe. Uliamua mwenyewe kuacha masomo bila shinikizo la mtu yeyote. Leo hii sasa unataka kumwalimu na Mideko afuate njia zako, si ndio? Huu ni muda wa darasani, Mideko hajafika darasani na siku ya 5. Kumbe yuko kwako mnafundishana kukata viuno. Unahisi uko sahihi? Hivyo mwalimu, alikwambia nani msichana mwenzie? Mtu kwa maana akili ana akili tu. Hivi kama wewe mwalimu degree zako zote umeshindwa kumfanya Mideko saizi awe darasani, mimi nitaweza wapi? Kaona elimu yako haina faida ndio maana akaja kwangu. Basi elimu ambayo anayoielewa. Sijui unanielewa. Alafu mwalimu, mimi elimu niliona biashara ambayo kwangu haina faida yoyote. Na ndio maana mapema nikaamua niachane na msingi huo. Nimeamua kuishi maisha yangu. Kwa hiyo mwalimu, fanya yako. Bibi, mbona siko na makelele? Una shida gani? Si huyo hapo. Sijui nani, sijui mwalimu, sijui nani. Na mimi hata sielewi anaongea kuhusu
Mwalimu. Unashida gani kwa? Nisikilize vizuri. Huyu binti aliamua mwenyewe kuacha masomo kwa hiari yake na upumbavu wake na upuzi wake kichwani kwake na ushenzi aliyokuwa nao. Leo hii anamharibu tena mwanafunzi wangu. Ana siku ya 5 mideko hajafika darasani. Kumbe kwa kwake hapa wanafundishana kwa taviuno. Unahisi uko sahihi huyu? Sikia mwalimu. Mimi baada ya kuona sielewi, nikajitafutia kibwana changu nyingi niendesha bodaboda ndo nipo hapa nakula maisha. Sijui unanielewa. Nipo na enjoy na suni tu nambebea ujauzito. Kwa sababu bora nizae tu mapema. Najua mwanangu hatakuja kunipa faida huko mbele. Kuliko unasoma afu ujui huko mbele utaenda kuwa nani. Maana watu kibao wamesoma afu wamepoteza muda wao bure. Kwa hiyo mwalimu fanya yako. Mimi ndo maisha yangu. Kwa utajua wewe kuzika au kusafirisha. Tipwa tipwa mbivu wanya, uwe na haya dada. Mbona sisi tunakutolea michango yako we dada? Michango ya harusi ya wenzio tutaki kutoa. Haya, tunataka mchango. Alafu tipwa tipwa, ubabaifu umeanza lini? Mbona kwenye shule zako watu wanajitoa? Kama shule ya dada yako, mimi niliruka vijoti hadi na wazee ambao sio size yangu. Ili mradi tu nija kuonyesha maajabu kwenye shughuli yako shoga yangu na kweli nilivaa nilipendeza na nilikutunza. Wewe kwa nini udugu wetu Kim anataka kuolewa? Wewe kutoa mchango unaona kazi kwa sababu gani shoga yangu? Kumbuka ile jambo kama msiba leo kwetu kesho kwako. Alafu mtani eti tipwa tipwa mvivuanya. Tipwa tipwa mvivuanya afu mchango kwanza utoe. Dada utoe mchango unatutia aibu. Umu wote shoga zangu. Wapo wote. Wewe tu. Wewe dada. Haya. Mchango. Sikizeni nikwambie ni shoga zangu. Mimi ndo chipo chipo mvivuanya. Lini nilikuwa na umbambamba? Mimi nashangaa umefeli wapi? Nashangaa dogo zangu mnabwatuka, mnabwata, mate mnaniloanisha mimi madada yenu. Melogwa, sikilizeni nikwambie. Mimi hapa mnavoniona nimetoka huko kwenye michongo yangu. Kesho lukwili mchongo wangu unatiki. Nikasema mchongo kitiki ndenge. Nakuja kwenu. Nikija kwenu mama naleta mzigo. Na nikileta mzigo mama kwenye shughuli tuko wote. Na shughuli bila mimi kuna kinachoendelea? Kuna. Mnachobwata mnabwata nini? Sasa hapa cha kufanya. Twendeni mnakoenda ni tukaachane njiani. Mimi naenda kwangu nitakumpikia yule bwana cheo. Sasa tupige kalenda. Msiondoke. Sikilizeni nikwambie. Tena hiyo kesho yenyewe hiyo. Wala msinyanyue ngwandoa zenu. Ngwende ngwende. Kesho mwenyewe. Na kuleteni hela tena mimi stoi buku. Mimi ninatoa kama sijatoa 3000 natoa 4000. Si unajua show zangu? Sina show mbovu. Mimi ndo tipwa tipwa mvivu anya bwana. Yeah! Hello! Siku hiyo dada bonga kama mnamjua. Danja taka ni wewe. Usi mnanijua? Subiri, subiri. Ila dada bonga wacha kumpikisha mkaka wa watu, upike mtoto wa kike kupika kajikoni dada upike, dada upike. Tulia, tulia nikwambie kitu. Mimi nimeolewa kwa kazi hii. Twende dada. Shoga yangu. Yeye anakuambia kwenye hiyo shughuli. Fanyeni kama mnaniona. Mimi nataka nionyeshe. Wewe mtoto. Mama, kitendo mlichokifanya kwa binti yako. Mimi kama mwalimu wake nimeumia sana na kusikitika sana sana. Kwa sababu ni binti pekee ambaye tulikuwa tunamtegemea shuleni kwetu. Binti yako ana akili mama wangu. Namba moja darasani kila siku yeye ni namba moja. Leo hii mnakatisha masomo yake kwa ajili ya kumwezesha kweli? Huoni kama umezima ndoto zake? Ungemwacha akasoma, huenda angekuwa daktari, angekuwa rais, angekuwa mbunge ama rubani. Angekusaidia kupambana na hii hali yetu ya maskini. Leo hii unaenda kudanganyika na hivyo vilaki laki ambavyo unapewa, unakatisha masomo ya binti yako. Hauoni kama ni ukatili wa kijinsia ambao mmemfanyia? Uliwaza nini kufikia huko mama? Koma. Yule mtoto wako anakuhusu? Fata yako yaliyo kuhusu ya uwalimu, fata ya uwalimu wako. Tena iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia mambo yangu. Yule ni mtoto wangu, nimemtoa mwenyewe. Uchungu wa kuzaa unaujua wewe? Uchungu wa kuzaa unaujua wewe? Unaujua? Mimi nimeamua mwenyewe kumuozesha. Na nimeshapata mahali, na nimeshanunua mashamba, nimeshanunua viwanja. Leo ngengengenge, nataka nini? Nataka mbunge. Waziri kutokea wapi? Kwenye uwaziri. Iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome. Puzi moja. Ah, mwalimu. Mwalimu ambaye umepewa majukumu ya kufundisha wanafunzi shule.
lakini leo hii unachukua jukumu eti la kuelimisha watu kwenye jamii. Unachukua jukumu la kuelimisha watu mitaani, majumbani kwao. Hivi unapodhani wewe hiyo kazi hiyo itaiweza kweli? Unajua siku zote ukimwelimisha mjinga basi lazima kwanza na wewe mwenyewe uwe mjinga. Kinyume na hivyo, uwezi kuendana naye na uwezi kumwelimisha. Ushawahi kujiuliza katika hichi kijiji walimu wangapi wamekuja na wameondoka? Ukianza kufuatilia maisha ya watu itakugharimu sana mwanaikaya, mwalimu mwenzangu. Unajua mimi nakuonea huruma sana. Hata mimi nilipokuja mwanzo nilikuwa kama wewe. Nilihitaji nielimishe watu wote. Nipige kelele kila sehemu. Lakini nilishindwa. Kwa sababu hichi kijiji ni kizito. Kina watu wazito. Watu ambao kila mmoja anaiendesha anavyoweza akili yake. Hivyo unavyodhani wewe peke yako umeegemea upande mmoja. Kwa hiyo wengine wanaweza kaja akakusaidia wewe. Kuna mtu gani ambaye anaweza kaja kukusaidia? Nakwambia hivi kwa sababu mwalimu wenzangu nakupenda sana. Tumia akili. Yani mwaka mzima unakaa na bwana utafikia amekuzaa. Mimi mwenzako wiki hizi nimedumu sana mwezi na penyesha chika muda. Sina mambo kumvumia mwanaume utafikia babangu mzazi yule. Yani ni mimi nachafua hapa nachafua kwa nshakia kule mwenzangu. Deko, mimi hujanijua tu vizuri. Mimi nacheza miguu yote. Yani ninakwambia hapa sinipo na huyu kijana hapa, lakini nikipata show za haraka haraka naenda. Naruka kijoti narudi hapa fasta. Na sio mtaani tu. Mimi mpaka kipindi nasoma mwenzio. Niko kunatembea na yule mwalimu Mbwea. Yaani mimi mwenzio hapa tu nimeficha mabaya yangu. Lakini mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Yaani hata kipindi kile nasoma simnilichagua Montres nikipeleka madaftari ofisini mule mule namalizana na teacher. Bwana wangu mkubwa sana teacher Mbwea. Bwana huyo huyo. Mbwea huyo mwalimu Mbwea. Mwalimu huyo mwalimu atunembiwa mie. Huyo huyo. Na sio zamani, mpaka sasa hivi nimekwambia. Ikifika tu mwisho wa mwezi, akipata makoto yake, lazima anitafute. Kwa sababu show zangu, anazielewa. Kwa hiyo, teacher nakula, huyu mtu wangu hapa nakula, na mtaani mtaani wakijipitisha anapita nao. Mizo ndo show zangu, alafu siogope dudu wala mende. Sio mwanzangu pambe. Umenishinda tabia. Ndio hivyo, lakini mideko, mimi nimeropoka tu kwa hewa habari za kuhusu wangu. I'm going to go to the house. Unashindwa kujua tu kwamba nje na wewe kuwa mwalimu ni mpenzi wangu mimi. Yaani unandanganya nipo peke yangu. Kumbe baki juna mwanamke mwingine. Na mahusiano yameanzia shule na akatupo na mimi. Wewe wakutembea na Maina. Tena rafiki yangu mimi. Hebu nisikilize mimi kwa makini kwanza. Unajua yule alikuwa mpenzi wangu kweli. Lakini sasa hivi mimi sina mahusiano naye. Unaona sasa hivi yule anaishi na maboda boda. Anaishi tu na mwanaume mmoja fala mmoja hivi. Kwa hiyo hebu nielewe basi. Mbona ndanganya? Wewe unaniambia nini? Hadi muda huu wewe ndio unahudumia familia yake. Na kila mwisho mwezi lazima umpe pesa. Alafu unaniambia tu unanipenda. Sikiliza wewe. Issue ni hivi. Yule wale mimi nimeachana naye muda baada ya kuwa na wewe. Mimi nilipokupata wewe tu mimi nikaachana naye kabisa. Yaani sina mahusiano naye kabisa. Na ndio maana sasa hivi anaishi na bodaboda. Yule anakuonea wivu wewe kwa sababu anaona wivu. Mimi nilikuwa nampa maokoto sana. Nilikuwa nampa hela nyingi yule. Yaani takriban nusu ya mshahara wangu nilikuwa nampa yeye. Lakini sasa hivi haupati ule mshahara. Kwa hiyo anajua kabisa wewe lazima nitakuwa nakupa hela.
na ndio maana anaanza kukuwekea filigisu filigisu ili mradi wewe unichukie mimi. Lengo lake anataka mimi na wewe tuachane ili yeye arudi katika nafasi yake. Lakini mimi yule simtaki. Hebu jiangalie kwanza. Hivi kweli mimi kwa akili yangu na moyo wangu mimi naweza ngakusaliti wewe mtoto ulivyokuwa umeumbika. Unajua wewe mzuri sana kuliko hata yule. Ndio maana mimi nakupenda. Hebu basi nielewe. Sawa. Mimi siwezi ngakusaliti wewe. Usije ukamkabidhi mtu akili yako, moyo wako na hisia zako akakuendesha endesha ili mradi wewe uachane na mimi. Sijui umeelewa. Alafu kitu kingine. Yaani mara hii nataka nikupe maxi za juu sana. Yaani lazima nikufaulishe.